Yo, what's up, what's up, man? It's your boy, DJ Dan, that's the show, man. And you're back again with another episode of what? Of what? Real Hood, man. You're back in the hood, man. Yo, you're a pull-up pose. You're a pull-up pose. You're a pull-up pose. Nice, man. You're a pull-up pose, man. Yo, comment, like, share. You're more than, man. Subscribe. Buda, Prince Dan, niko fiti buda. Karibu mtaa yetu. Asante manzi. Uh-huh. Yo, tumefika mtaa. Niliwaambia leo tuko kwa mtaa majama. Kuna the one and only. Introduce to, sitaki waseme Moshiri Creatives. Moshiri Creatives. Okushiri mtuto jina yake kuna creatives hapo mbele. Mwanze creativity. Boom! Tuna explode. Usanii. Usanii vibaya sana. Yo, so, Moshiri ni nani? Moshiri tuseme ni msanii. Painter, artist, vitu zote tu. Kitu tuko na usanii. Kitu yote tuko na usanii, niko ndani. Na for how long? Umekuwa kwa usanii, for how long? Sijakaa sana kwa game, but naweza sema nimemaliza 2 years. Nilianza kutoka 2019 mpaka saa hii. Sasa acha kwanza tukie story usanii kando. Pamoja tunaenda sasa kuona the real usanii kitumefanya. Karibu sa, karibu. Sasa tuweke sasa hii area tunaweza itaje. Hii mtaa inaitwa Santo. Kuna Santo. Iko Kasa ama watu wanaijua tu iko Mweki. Iko Mweki. Iko Mweki. Karibu mtaa yetu. Anza huko ni Santo. Bado nishafika kitambo lakini hii sasa ijua nilimwona huko kwa barabara. Kuna sehemu ya juu. Kuna Santo ya juu chini sasa tuko Santo ya juu. Kuna difference. Kuna difference. Hiyo juu kuna pesa kidogo. Kuna pesa. So lazima sure mimi nilikuwa Santo ya chini kidogo. Sasa huko down. So Moshiri, asa unashangaa. Kweli mtu ulikuja Santo ama ulizaliwa Santo, ulijipata wewe? Mimi nilizaliwa Baba Dogo. Nimekaa huko for around 17 years. Yeah, I think 17 years. Kutoka nizaliwe. Alafu sasa ndio tuka mapiri wangu wakaamua kushift wakakuja na huku hivi sasa huku ukakuja ikakuwa mtaa bado. So lakini umekuwa baba 17 years. 17 good years. So you're like deep. Najua baba mbele na nyuma. Ndani, katikati. Ndani, kila mahali. Sasa unaweza sema difference ya baba na Santo ni gani basically? Difference ni kubwa sana. Naweza sema ukiangalia street wise huku kuna vile zime pangwa na streets. Baba unaendanga unajipata tu umeingia chuo. Baba ni chuo. Uende ujipate kwa main road. Na okay, in terms of exposure as a creative, una feel wapi kuna more opportunities? Wapi inafunguka zaidi? Opportunities ziko kila mahali. Kila mahali. Tunaweza sema juadi mimi bado nakonga na niko na clients wametoka baba. Bado nawapelekea huko hivyo. Kuna wengine wametoka na huku Mweki. Hakuna mahali, hakuna opportunity. Hakuna mahali. So we ni tu shoot shot yako. Uende tu utafute hawa watu sasa. Kugadha wao ma clients. Anza that's a take home. Msikia Mshiri amesemaje? Hakuna difference ya baba na huku, like difference inakuja energy yako, kujituma kwako na you are short manze, usiogope, bonga hii kitu. So Moshiri,
tuseme sasa hii area tutamua mshiri wewe tunakumwagia pesa tuseme sasa umeangushiwa kwa pesa napenda pesa zetu tumemwambia tunakuangushia pesa nini za change hapa mshiri inta tunaweza sema tu labda ni change mayutu wa huku kuna vile unajua sasa watu umebaki na ile mentality lazima waajiriwe hawataki kujiajiri sasa maybe ni kuje ni wa create opportunity na hiyo pesa umenipe kitu kama hiyo sasa niko nayo hadi mimi natafuta umetoka santo ya chini bana pia kuna juu story inaendelea ya hii mtaa yenu mwanzo ndo mta kidogo tuna manduzi ziko na kazi nyingine huko ndio wewe umejaja nduzi unajisikia manduzi za kubeba watu yes unaona sasa story kama hizo sasa unapata hadi mavijana wamebaki tu wamekuwa desperate sasa wameanza mpaka kuiba sasa tukiweza create opportunity inaweza wasaidia sana wewe ni kweli because unajua msisa akishaka kama ni shaka tu hivi akaka hivi nipitie hapo nione kuna mavijana kuna tatu pale acha hata za tatu unanawa sasa unapika chapo kuna watu wa chapo kuna hadi juzi nilikuwa nasikia story mazi fulani alibiwa chapo akaibia hizo gazi zake na akajua mpaka pesa Ugo anabeba kila kitu. Alizafishiwa kila kitu manze. Yaani kila kitu. Kila kitu. Sasa nikaanza biashara from scratch. Sasa nitaanza scratch. Yaba, serikali ipatie watu kazi. Ipewa si job manze. Manze ni poa manze. Eh, hii hapa change. Change job manze. Tunahitaji. Hapa? Ah, wewe very fast. Yeah. So mshiri, like how long tuseme umesema unachora? Yeah. Tuseme okay tu meja hapo kwa kuchora. Unachora nini specific? Mimi hakuna kitu sichori. Tuseme so, nafanya naweza nichore ya story yangu. Nichore giza. Story ya painting. Nafanya paintings, nafanya pencil, nafanya bado hizi murals, hizi za wall. Hizo sana sana. Nimebaki tu ni matatu, hizo ndio sijui bado. Ndio nasikia. Kuna vitu sijaelewa. Which is najua unaweza kuona sample. Hakuna anajifanya nimeelewa kila kitu. Ni kweli. Kuna part sija grasp. Gani hiyo? Hiyo ya murals, sijajua difference ni gani. Mural ni hizi paintings zinafanya ngo kwa wall. Oh, za wall. No, zile graffiti sasa hizo sasa. Oh, hiyo ndo hizo ndio zinaitwa mural. Sikuwa najua bado. Sasa umejua leo. Yeah, so kuna hiyo mural. Kuna pencil. Kuna pencil, kuna charcoal, kuna sasa the normal painting sasa. Yeah. Na kuna tempia nilikuwa nimeona umekadi viatu unafanya some shoes. Oh, mpaka viatu bado tuna customize, tuna customize mpaka denim. Kama viatu zangu unaweza ni tunachafua. Itakaa mpaka kaa t-shirt yangu bana. Mazi leteni viatu zenu. Mbona umevia tu play? Hadi kuna watu wana customize mpaka trouser. Mpaka jeans. Trouser. Yeah. Unakuja unachorewa, unapata mtu anataka kuchorewa kimaua hapo kama hiyo. So mimi nikitaka saa logo yangu, unaweza nichorea logo kaa yangu. Logo bado tunaweza fanya kwa canvas. Nikitaka tufanye kwa tissue bado tunaweza fanya ama kwa hood, anything. Na bei ni bei ya customer fitting. Bei lazima taongea. Tuzi kwa sana. Tuzi kwa sana. Yo ni mshiri. Acha tuingie tuone kazi anafanya ngani kazi yake. Karibuni. Hapo ndo India shop sasa inaitwa the workshop inaitwa visual studio kuna shughuli inaendelea hapo msanii anaitwa Benito Arts Benito ni nani ona kazi inaendelea mimi ni Benito so mko bado kupiga shughuli nimefika hapa leo kupatembelea hadi si tuone jogo kuna ndaraja manzi bana manzi Karibu. Yeah, karibu sana. Kazi tunaona ni safi. Yeah. So, mazee tunaingia kwa studio. Yeye pale kazi inafanya kwa workshop. Nakwambia wewe vitu hapa ni crazy. Ni ndio lab. Crazy. Hapa ndio kila kitu kinapikiwa. Inaitwa lab. Nikiangalia naweza ona kuna paintings bana. Kuna paintings all over. Hapo na VR. Unajua hadi kuna ndio. Yo.
ndaangalia kiatu bado hii inaendelea hii wewe tuko beginning stage hii ndio inachapochapo ndio inaanza sasa bana hii kimalizika wewe kimalizika itakuwa kitu mbaya sana unaona hapa hii jamu ndakuwa na mali so kwa kiatu cha hivi unaweza okay what is the process of kutengeneza kiatu kama hii process hakuna kitu nini process kubwa sana wewe tu ni ushike brush sasa mwenye ilikuwa inspired na nini hizi nini zinakunguza kwa bandana sasa yeah. Ndio kuna chora chora nazo sasa nafanya chakua nayo kote oh the whole thing eh. Sasa mm-hmm. Kitu kai hii mm-hmm. Okay hii ni paint ya maji ni okay which kind of paint ni oh hii inaitwa acrylic sasa ni hizi hapa hivi hizi ndio zinachoranga viatu si zile za keja ndio unaikiwa nikia kwa mvua bana unaona hadi zimeandikwa hapa hivi acrylic colors zile zinatumika kwa viatu hizi ndio zinatumika kwa viatu ama manguo sana sana yeah so unaweza kuzambia watu uko free kusema mambo mpaka kujua hii ya kulie tengeneza kitu kama hii inaenda na ngapi tengeneza kitu kama hii ita depend sasa unajua bado materials ni different kuna mtu anaweza kuja na kitu rahisi kuna mwingine atakuja na ngumu alafu bado hizi vitu zinawafanya ngo na layers so ni akuje tu tuone alafu tuongee kwa yeah mtafute mshiriki yeah. Kuje tuone hizi vya wewe zote zimenifurahisha I think nitaleta hadi moja nilete zako zote nilete hizo zote lakini nitaleta kadhaa wakadha so apart from viatu naangalia tu ndio maana unaona kuna mapicha hapa hivi mtu amezabuduta hivi tata kadogo kuna picha kai which is very simple so inakaa hivi oh inakaa hivi unaona picha ni mwenyewe so hii ni nini mshii wewe unaona nini unaona nini najaribu kuangalia unaona unaona hivi unaona sasa tu mimi naona kabadi hivi tunaona hizi kabadi like hapo tu katikati si hizi sema ni nini exactly hii ukiangalia vizuri hizi zinakaa lips hapa kuna kimapua but hizi ni lips hizi na niko very convinced sasa si ni watu wana nini oh ah nimekupata sasa, nimekupata. Enye, hati ingine, ni mtu tu kuje nini, kuelewa. Creativity. Hapa ni hile ni creativity. Ndiyo sana nimekuja kuelewa. Sabu hii, hii ni part. Hiyo. Hii ni part. Sasa hiyo bado luko unaona iko. Like, unajua, alikiangalia hivi. Mwede, haku wangalia, watu waniangiezi. Kikitu kiangalia hivi, na vile nina kukaa bado, hini nina kukaa. Zile nini zetangwaje wings ama nini exactly hii part ina kuka wings kwanza hii ndio ni confused by the hii part hapo so yeah na kama kazi ni so pinti kama hii hii unachoraje like hii kitu ya white unapaka rangi kwanza ama sasa inaanzanga unanunua canvas ukishanunua canvas una stretch kwa nini kwa frame ya mbao stretch sasa unapaka primer ya kwanza ama unapaka ya kwanza na ya pili ukishapaka sasa ndio unakuja unaanza kupaint sasa kufanya hivyo rangi itashika poa oh ina nini ndio maana tuna prime sasa kama uja prime haishiki vizuri olegea ina uoni vizuri alafu hii inasaidianga inafanya painting ikainika ina shine sasa tuchane na hii mshiri kwanza tunaweza kakaa kuna painting niliona pale Nilionu vini nishika, haiku ye nishika macho. Awewe, hili nikamata. Ini charcoal. Ini charcoal. Ini charcoal. Ya. Kuna hii hapa hivi. Kumbili, actually. Yeah. Charcoal ajebu ni explainiyo. Kuna badala ya pencil, kuna sasa ni medium tu ya kuchora. Kavle ni za tumia paint, sasa nakuja natumia charcoal pencil. Charcoal pencil. Sijui kama niko nayo hapo hivi ni kuonyesha vile inakaanga. Hapo iko. Oh ndio hii hapo hivi. Hii ndio charcoal pencil sasa.
ukiweza angalia tip yake inakaa kama ka yeah. So hii like unachora kwanza ama hii una ina depend na image bado za unaweza kala yote kwanza alafu so kuna erasa inatumikanga sasa ndio unakuja unaanza kucheza nayo. So hiyo hiyo erasa futa inakaa hivi. Sasa ndio inafanya inatoa easy kuitwa it. Oh. Sasa ndio unachora picha. That's in creativity. Yeah. Sasa unachora kwanza afu kuja nayo kitu una nini hivi. Unakaa unafuta. Yeah. Eh good. Are you thinking in this you? Are you thinking? Eh so kitu kaa hii naweza ndana ngapi? Nikasema mimi nitaenda na kitu kaa hii sasa. Kitu kai ukiframiwa vizuri unaenda nayo na 3500. 3500. Yeah. Wani safi man. Yeye ni naona ni very naona hii bei. Okay, mimi naona ni very cheap. Kuna lenye nyingine pale. Yeah. Eh, kali sana. Na kuna bado inaendelea hapa. Kazi very very creative. Sasa imefanywa framing. Okay, hiyo already imefanywa framing. Sasa ni kwenda tu kwa. Hivi kuna tu kuwekelea mali. Ani picha moja kali. So hii bado ina go for that nini? Bado inaenda tu hiyo price. Bado unaweza customize wa chenye unataka. Unakuja na picha yako ama nini yako. Unitoje picha yako sana nikichora nikataka kuchorwa sasa. Hapo ndo tukua tuende sasa. Nikasema leo unasikia tu kuchorwa. Like ona yeah. Nisipaki kuongea naweza kuongea kitu. Nasema ndio kuchorwa na paint kumbe si paint. Unaweza sasa mtu anakujanga anajitetea unasema ai mimi kuna vile sipendi paint, nataka unifanyie pencil, bado kuna pen, bado unaweza chorwa na pen. Chorwa na pen. Lakini hatuna sample sahihi. Kuna pen, kuna pencil, na sasa ndio kuna paint. Ndio hizo zote zinafanya kazi the same. Lakini sasa ni output ni different. Output ni different. Yeah. Lakini mimi kuna kambini kaeri kazi safi. Na wewe haya. Hapa sasa mimi mtu kama unaweza chora na ngapi? Wewe wewe kutoka juu mpaka chini. Wewe unajua mimi sitaenda kutoka juu ni chini. Najua kama kilo mingi. Najua kama kilo natoshi hapa. Na unasema najua itakuwa kilo mingi. Yeah. So tumedu hapa. Hapa tu bora nionekane uso. Yeah. Yeah. Sasa niyo bei tu nilikuwa nimekwambia niyo bei 35. So mtu akitaka kusema sasa hivi nataka kutafuta mashiri. Mashiri creatives. Yeah. Anapatikana wapi? Unaweza nipata IG, unaweza nipata FB, unaweza nipata Twitter. Bado tumebakisha kuingia TikTok. Sasa hapo usiingie kwanza. Ni kwanza kabisa. Toxic masculinity. Zitachoma. Hapo ni kidogo. Najaribu tu lakini. Yeah. Sasa hapo unapatikana mshiriki creative. Hapo ndio unapatikana kama mshiriki creative zote. Yeah. Ndio kitaka kuna inquiry nitakuweka order nini. Yeah. Anatafuta tu hapo. Unatafuta tu hapo hivyo. Ama unaweza kuja mpaka kasa. Yeah. Mpaka Santon. Yewe. Tunakutumia pin. Tunakutumia pin. Tuna pin unakujadi hapa. Kwa workshop kwenye. Hadi. Mese saa. Kabla mi kutumia picha. Neza kapo unichore. Live. Yeah. Live ni. Inapanyika. Inaweza. Lakini hatuje ipata. Labda utakuwa kwanza. Unajaribu. Unajaribu. Unajaribu na yewe. Mwale neza. Kama mika hapa. Nisi meza. Neza kapa sumzima. Like saa. Mio tu likuwa saa ni kulize. Like how long. Kazi tia kuchora picha kaa ile tumeona pale. Picha ni different. Unaweza pata ya hii ilichukua less days kuliko hii ama less hours. Unaweza paint hata tuseme tu una painting ni ya ni kuchora, hii ni kuchora, hii unachora na hours. You can tweak maximum tuseme 12 hours. Yeah. Okay, na saa moja unamaliza saa moja. But yo, kama una feel unataka, si una feel, manze unafaa kuwa na art kwa nyumba. Like, nyumba hizi kuwa play. Yeah. Si ndio? Tunakurembesha ya kitu. Yeah, manze, at least ta. Nyumba inakaa. Nikikuja mikoko kama mgeni, napana sababu ya kukaa zaidi. Kuendelea kuishi hapo. Yo, so if you need something art like, painting, drawing, nini. Yo, hola at your boy, manze. Mushiri Creatives. Warudilie hizo ma Andrews tena. Mushiri Creatives. IG, Twitter, na wapu pengine na Facebook. Yeah. Yo, kuna namba ya biashara _creatives.
Namba ya biashara ni 0717 283 68. Yo mpo, umesikia tu ndivyo simple manze. Roll hood, tumekuwa na mushiri creative. Nataka ni chore chore hapa, nikiona nashinda jote bibi mechorea story yake. Ama aje. Yo, peace out. Yo. Manze, kana na ngai episode pro hood manze. Sikio tu. Sikio male manze. Male safi. Yo. Another episode pro hood. Shirika unaona hiyo. Ande hii live team inafurahisha. Sina pesa. Au madije tumepigiliwa kwa hii kanji tumefinywa. So, yo. Catch us next catch us on our next episode of Real Hood. So for me, then I hope. You never know. I'm happy. The merchandise bottom on the left corner, you know. Then in the people, I'm going to get to my corner of social media handles. Thank you. See you in the next one.